Naam, vita vilivyoanzishwa Marekani na Israel dhidi ya Iran ambavyo leo vimeingia siku yake 33 na vilivyogeuka kuwa vya kikanda bado havionyeshi dalili za wazi kwamba mzozo huo utamalizika hivi karibuni. Athari za vita hivyo zimeutikisa ulimwengu katika namna isiyopimika, kuanzia mataifa yenye uchumi mkubwa hadi yale ambayo tayari yalikuwa yanachechemea kiuchumi hata kabla ya kuanza kwa vita hivi Februari 28. Leo kwenye mjadala tunazungumzia athari za kiuchumi katika masoko kutokana na vita hivi vinavyoendelea mpaka sasa. Kwenye mjadala leo nimemwalika Walter Nguma, mchambuzi wa masuala ya kiuchumi aliyeko nchini Tanzania, na Dr. Harrison Mwilima, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na diplomasia aliyeko mjini Berlin hapa Ujerumani. Karibuni sana. Asante sana. Shukran. Katika ripoti hivi karibuni ya jarida la kiuchumi la Marekani, The Economist, zitaja nchi 15 ambazo hazihusiki na vita hivi lakini zimeathirika zaidi. Mengi ya mataifa yaliyoathirika zaidi ni ya Asia. Pakistan inaongoza katika orodha hiyo. Shule nchini humo zimefungwa na vyuo vimehamishiwa mtandaoni. Mataifa mengine ni Nepal, Filipino, Indonesia na Jordan. Lakini katika ripoti hiyo pia yametajwa mataifa ya Afrika, Kenya, Ethiopia, Misri na Afrika Kusini. Na nikianza na mchumi hapa Walter Nguma, hebu tueleze hali halisi ilivyo katika mataifa ya Afrika kwa sasa kulingana na haya ambayo tunayaona hivi sasa. Ukweli ni kwamba hali katika nchi zetu za Afrika bado hali ni ya kusuasua. Hali ya uchumi imezorota kwa kiwango fulani, kiwango kikubwa naweza kusema sasa, kutokana na hiki ambacho Watanzania wameamka asubuhi ya leo na kukumbana nacho. Kwa kweli hali ya kiuchumi imekuwa sio ya kuchangamka vile ambavyo tumezoea kuona, lakini vile vile tumeendelea kuona fedha zetu za ndani zikiendelea kudorora siku hadi siku, vita vinavyoendelea. Thamani ya pesa yetu imeendelea kushuka, na unaona kwamba hata madeni katika nchi mbalimbali za Afrika yameendelea kuongezeka, japokuwa hawakopi, lakini inaongezeka kutokana na kwamba fedha zetu zimeendelea kushuka bei. Hivyo inaonekana kwamba kutokana na mazingira hayo, unapolipigia hesabu deni la taifa unakuta kwamba limeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Sasa katika mazingira ya namna hiyo, unaweza kuona ni namna gani kwamba hata ule uagizaji wa bidhaa kutoka mataifa mbalimbali duniani na wenyewe umekuwa ni wataabu sasa, kwa maana ya kwamba gharama inazidi kuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu gharama ya dola nayo inazidi kuongezeka kidogo kidogo kwa siku, kiasi kwamba inawaathiri moja kwa moja wafanyabiashara, na hasa ukizingatia katika nchi kwa mfano ya Tanzania ambayo zaidi ya 70% ya bidhaa wanazozitumia wanaziagiza nje. Kwa hiyo athari imezidi kuonekana, lakini zaidi ni kwamba wafanyabiashara wengi wameendelea kulalamika kutokana na kwamba mizigo yao mingi inachelewa kufika. Ni tofauti na ilivyokuwa pale awali, mizigo mingi inaendelea kuchelewa, na wakati mwingine sasa kuwa ni taabu hata kupata meli kwa ajili ya kusafirisha mizigo, kutokana na wamiliki wengi kuona kwamba kuna hatari kubwa katika maeneo ya bahari. Kwa hiyo wengine pia hawaruhusu hilo kufanyika kwa sasa. Asante sana. Dr. Mwilima, tumesikia ripoti hivi leo ikisema kwamba Rais Trump atahutubia taifa leo, na amesema kwamba vita vya Iran vinaweza vikamalizika ndani ya wiki 2 ama 3 vile vile, lakini pia amesema kwamba jeshi la Marekani halitakuwa na jukumu la kulinda mlango bahari wa Hormuz, lakini tunafahamu kwamba ni zaidi ya mwezi mmoja sasa tangu mlango wa bahari wa Hormuz ufungwe na Iran, na tunafahamu kwamba ndipo 20% ya gesi na mafuta duniani hupita, na kutokana na hilo bei za mafuta zimekuwa zikipanda kila wakati, na wakati mwingine Trump mwenyewe akizungumza, akitoa kauli ya matumaini kama hivi, bei zinashuka kidogo, lakini baadaye anakuja na kauli nyingine, bei zinapanda tena. Unasemaje kuhusiana na hili, na nchi za Afrika katika hali kama hii zinakuwa katika hali gani? Tukianza na hiyo statement za Trump, kama tunavyofahamu kwamba kitu chochote ambacho huwa rais wa Marekani anachosema kinakuwa na athari kubwa sana katika masoko ya fedha. Kwa hiyo saa nyingine Trump anapotoa tamko akabadilika, kwa hiyo yale masoko yanakuwa yanacheza. Lakini pia kuna ripoti ambazo zinaonyesha kwamba Trump, kuna watu wengi marafiki wa Trump ambao wanafaidika katika hili. Kama tunavyokumbuka kwamba katika wiki zilizopita, ilikuwa ni Ijumaa, akatoa ile masaa 48 akasema kwamba Iran isipofungua mlango wa Hormuz atashambulia.
alitoa tamko hilo Ijumaa, na kuna ripoti ambazo tunazisikia zinaonyesha kwamba kuna baadhi ya watu walipata taarifa mapema. Kwa hiyo masoko yaliposhuka wakanunua hisa. Kwa hiyo alipokuja Jumatatu masoko yalipofunguliwa akasema kwamba sasa hivi ameanza majadiliano na Trump. Kwa hiyo ina maana masoko yakapanda. Kwa hiyo kuna watu walitengeneza faida nyingi sana kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo kuna tetesi kwamba pia kuna baadhi ya washirika wake ambao wanafaidika sana kutokana na statement kama hizi. Lakini pia kama tunavyofahamu statement za Trump kwa nyingine hazieleweki. Anaweza akaongea kitu hiki, baadaye akaja akabadilisha akaongea kitu kingine. Kwa hiyo hii pia inapelekea pia watu kutoanza kuamini, kwa sababu saa nyingine uongo unafanya kazi kama watu wakikuamini, lakini watu wakishaanza kuona mtu kama Trump ambaye anaweza akatoa statement tofauti, ina maana wanashindwa kuamini. Na ndio maana mpaka sasa hivi tunavyoona kwamba hata leo alivyosema kwamba ataweza kuondoka na ataweza kuondoka Irani kati ya wiki 2 mpaka 3, tunaona masoko yameendelea kubaki juu, haijashuka. Kwa hiyo ni kama pia hawa wawekezaji wa kimataifa wameshaanza kuzoea sasa hizi statements za Trump. Sasa tukirudi katika bara la Afrika, kama tunavyofahamu, kama ulivyosema katika utangulizi wako, ni kwamba ni kama 20% ya mafuta na gesi yanapita. Lakini pia sio mafuta tu na gesi, lakini tukumbuke pia kuna vitu kama mbolea. Kwa hiyo sasa inapokuja kwamba kitu kama mbolea, na sasa hivi kama tunavyofahamu katika sehemu nyingi duniani sasa hivi ndio kipindi cha kupanda. Kwa hiyo kama mbolea inashindwa kutoka katika nchi za Gulf, ina maana wakulima watashindwa kupanda. Kwa hiyo hii ina maana tunaenda katika janga la njaa hivi karibuni, kwa sababu wakulima wengi hawajapanda. Kwa hiyo sio tu masuala ya mbolea na chakula, lakini pia kama alivyosema mwenzangu hapo nchini Tanzania ni kwamba nchi za mafuta bei za mafuta zinapopanda, ina maana pia kila kitu kinapanda. Kwa hiyo kila sehemu, kila nyanja zote za kiuchumi nazo bei zinapanda. Kwa hiyo nchi kama za Afrika zitaathiriwa sana na gharama hizi. Na sana sana mimi hofu yangu ni kwenye upande wa chakula, kwa sababu kama tunavyofahamu nchi nyingi za Ulaya kwa mfano hapa viongozi au serikali zao huaga zinatoa hizi tunaita subsidies kwa wakulima kuendelea kupanda zaidi. Lakini tukiangalia katika nchi zetu sisi wakulima wenyewe ndio wanajitegemea wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tunapokuja katika majanga haya ya chakula, kama hali ikiendelea kuwa hivi, ina maana tunaenda katika hali mbaya sana. Walter, ukilitazama bara zima la Afrika kwa mfano, athari zinazosababishwa na migogoro sio jambo geni, ukizingatia migogoro ya vita ambayo vimekuwa ukishuhudiwa katika bara hilo kwa muda mrefu. Lakini pamoja na uzoefu wa hilo, vita vya Ukraine, hata mlipuko wa COVID-19, haya yote yameliweka katika bara la Afrika katika nafasi dhaifu sana. Na unadhani Afrika inaweza kutegemea msaada wa mataifa kwa mfano ya magharibi katika hali ilivyo kwa sasa, kufuatia athari hizi ambazo tunaziona katika mzozo unaoendelea huko Mashariki ya Kati? Kama kuna nchi ya Afrika itakuwa katika hali mbaya, ni ile nchi ambayo itategemea msaada kutoka nchi za magharibi, kwa sababu kwa namna ambavyo hali ilivyo, hata wenyewe sasa hivi mataifa yao kwenye hali tete kwenye masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo kila mmoja anatafuta namna ambavyo anaweza akahakikisha uchumi kwenye nchi yake hauendi kuwa katika hali mbaya, na hasa ukizingatia sasa hivi kumekuwa na siasa kali sana. Kwa hiyo nchi za Afrika kuendelea kusema kwamba wanategemea misaada kutoka nchi za ughaibuni, watakuwa wamejiweka katika hatua ambayo ni mbaya zaidi. Lakini na hasa ukizingatia kwa mfano mzuri hapa Tanzania, mambo ya misaada, mataifa mengi yamekwisha kuonyesha kabisa kwamba hayako tayari kutoa misaada katika nchi yetu ya Tanzania kutokana na yale yaliyotokea ile Oktoba 29. Kwa hiyo misaada mingi haipo, lakini pia hata ile mikopo ambayo tulikuwa tunategemea kupata kwenye nchi rafiki kupitia ambayo tulikuwa tunapata riba ndogo, na yenyewe pia haipo, kiasi kwamba inatulazimu kama nchi kukopa mikopo yenye riba ya kibiashara ambayo riba yake inakuwa ni kubwa sana, na inawezekana maumivu makubwa sana katika nchi ambazo uchumi wake haujawa imara kama nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hakuna dirisha hata moja ambalo unaweza kuona kwamba nchi zetu zinaweza zikategemea nchi za ughaibuni. Na ukiangalia baadhi ya mataifa ya Afrika yalianza kutizama sana kupata misaada katika nchi za Uarabuni, lakini na wenyewe unaweza kuona sasa hata wenyewe biashara sasa
imekuwa ni ngumu kwao, na vita pia ndio inapigana katika shamba lao. Kwa hiyo mambo sio mepesi sana katika nchi za Afrika, kiasi kwamba inabidi sasa kutegemea zaidi mapato ambayo wanayakusanya ndani ya nchi zao, na pengine kwenye mikopo hii ya kibiashara ambayo na yenyewe ni kali sana, hasa ukizingatia kwamba tayari nchi kwa mfano Tanzania tumeshaingia sasa kwenye mfumuko wa bei, kwa sababu awali nilikuwa nikisema kwamba bei ya mafuta itapanda, wengine wakasema wewe unasema hivi, serikali inasema hivi, lakini nikasema kwamba hiyo itatokea tu. Asante na sana. Tayari imeshapanda. Tunazungumza Dar es Salaam sasa bei ya mafuta ni takribani zaidi ya shilingi 3,900 mpaka sehemu nyingine ni shilingi 4,000. Na hatari iliyopo kubwa sasa ni kwamba bei ya mafuta sio tu itapanda tena, bali kuna uwezekano mkubwa pia mafuta yakaanza kupatikana kwa taabu, kwa sababu baadhi ya nchi za Afrika, nenda Malawi, Zambia, hapo tayari upatikanaji wa mafuta umeanza kuwa ni wa taabu. Kwa hiyo hata Tanzania kama hatutajipanga kwa mapema, shida hiyo inaweza ikawepo huko mbeleni. Tuishie kwanza hapo kwako Walter. Dr. Mlima, umemsikiliza hapo Walter akizungumza. Sasa wakati zikionekana athari za wazi katika mataifa mengi kama ambavyo imebainishwa na taasisi mbalimbali zinazofuatilia masuala ya kiuchumi, mtu anaweza kanajiuliza, kwa mfano hata wewe mwenyewe umegusia muda mfupi uliopita hapo kwamba inaonekana kuna watu wanaofaidika pia kiuchumi kutokana na vita hivi vinavyoendelea. Ni akina nani hao? Nadhani ni watu ambao wenye taarifa za ndani, wenye taarifa za ndani. Kwa mfano kama tulivyoongelea katika mfano huo wa Trump, ni kwamba akitoa wanajua kabisa kwamba leo labda atatoa statement fulani, kwa hiyo wanajua kabisa labda masoko yatashuka, hiyo wanaweza wakanunua kwa bei ya chini ili akipanda, akitoa taarifa nyingine akipanda waweze kupata faida zaidi. Kwa hiyo kuna watu kama hao, lakini pia nadhani kwa watu wengine ambao wataenda kufaidika sasa hivi ni labda nadhani mpaka mgogoro huu utakapokuja kuisha, nadhani kuna vitu vingi sana vitabadilika. Kwa hiyo hapa tunazungumzia labda watu ambao labda wako kwenye sekta ya nishati labda mbadala, kwa mfano hizi nishati rejelea, kwa mfano kama jua, upepo. Nadhani hayo ni maeneo ambayo kuna uwezekano kabisa kwamba sasa hivi nchi nyingi zinaanza kupata sasa kufahamu kwamba kweli tumekuwa tukitegemea sana hizi mafuta na gesi kutoka nchi za Ghuba, lakini sasa inabidi tuanze kutafuta njia mbadala. Lakini pia kuna hofu nyingine ambayo inakuja hususan ukiangalia kwa watu ambao wanapigania mazingira, wanapigania hizi mabadiliko ya tabia nchi, kwamba wanaogopa kwamba sasa hivi kuna baadhi ya nchi wanaanza kuongelea kurudi kwenye makaa ya mawe. Kuna baadhi ya nchi nyingine sasa hivi hapa Ulaya tumesikia wanaanza kuongelea kuhusu kurudi kwenye nishati ya nyuklia. Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea sasa hivi, huku nchi mbalimbali zikianza kutafuta uwezekano, namna nyingine ya kuweza kuendelea chumi zao kwa ajili ya kutafuta nishati mbadala ili kuweza kuendeleza viwanda vyao. Kwa hiyo na hii pia itakuwa na athari pia katika hizi nchi za Ghuba, kwa sababu ni nchi ambazo zimekuwa zikitegemea sana nishati ya mafuta na gesi. Kwa hiyo sasa kuna nchi ambazo pia inabidi zibadilike kuanza kutafuta sehemu mbadala ya kukuza chumi zao. Kwa ufupi sana, Walter Nguma, serikali za Afrika kwa mfano katika hali kama hii ilivyo kwa sasa hivi, kulingana na hizi athari za mzozo huu unaoendelea Mashariki ya Kati, zinaweza kufanya nini ili kuwasaidia wananchi pengine kupunguza makali yanayotokana na vita hivi? Kwa ufupi sana. Naweza kusema kwamba kwa mfano nchi zetu za Afrika ziweze kuangalia hasa kwenye upande wa tozo, kodi pamoja na kodi mbalimbali ambazo zimewekwa kwenye upande wa mafuta, wakaweza kuona namna gani ya kuzipunguza au kuzipeleka likizo katika kipindi hichi, ili angalau bei ya mafuta isije kaenda juu sana, hasa ukizingatia mataifa mengi yetu ya Kiafrika sio ya viwanda. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuona kwamba bei ya mafuta haiendi juu sana. Kwa hiyo zile tozo, kodi, ada na ambazo zimewekwa kwenye upande wa mafuta angalau zikaweza kwenda likizo kwa sasa, ili angalau bei ya mafuta isiende juu zaidi ya hapa ilivyo. Nazungumza kwa mfano Tanzania, ambapo unakuta kwamba katika upande wa mafuta unakuta kuna zaidi ya tozo, kodi na ada zaidi ya 21. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuangalia hivi sasa ni nini wafanye kuziondosha hizo baadhi, ili angalau bei ya mafuta isije ikaenda juu sana na kuwaumiza wananchi, hasa ukizingatia kwamba
gharama zinaongezeka, lakini vipato vyao vinasalia kuwa pale pale. Dr. Mwilima, kwa kumalizia mwishoni kabisa, katika uwanja wa mapambano vita bado vinaendelea. Tumesikia ripoti hivi leo, bado vita vinaendelea huko, watu wanauawa na vitu kama hivyo vinaendelea, na sifahamu kwamba unayo matumaini kwamba jitihada zinazofanyika hivi sasa zitazaa matunda, pengine kupunguza athari zinazotokana na vita hivi sasa. Kwa jinsi ukiangalia hali ilivyo, sidhani kama tunaweza kumaliza sasa hivi, kwa sababu tukiangalia na position zao ziko mbali, kwa sababu Marekani imetoa hizo point 15 ikitaka Irani kujisalimisha kila kitu, lakini pia Irani kama tunavyofahamu inataka kutatua mgogoro wa hivi vita, hawataki kushambuliwa tena. Kwa hiyo kuna demands ambazo Irani nayo. Kwa hiyo nilishawahi kutabiri katika mijadala ya huko nyuma kwamba itafika muda ambapo watataka ceasefire, alafu Iran inavyoonyesha akataka kuendelea, kwa sababu Iran inavyozidi kuendelea ina maana kule Marekani na hizi nchi nyingine na chumi za dunia ndio zinakuwa katika hali mbaya zaidi. Kwa hiyo pressure inakuwa juu zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku kama hizi demands za Iran zisipokuwa met, ina maana mgogoro huu unaweza ukaenda kwa muda mrefu sana. Ndio linakuja swali langu la mwisho kabisa kwake Walter Nguma, ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kiuchumi. Utuambie kwamba shirika la chakula ulimwenguni WFP limeshaonya tayari kwamba ikiwa hali itaendelea kuwa hivi kwa muda mrefu, kiwango cha njaa itakuwa ni cha kutisha sana katika mwaka huu 2026. Na sasa hivi tupo katika siku 33 tangu kuanza kwa vita hivi. Unayo matumaini pengine kwamba mataifa ya Afrika yanaweza kuhimili kwa muda mrefu athari ambazo zinaweza zikasababishwa na mzozo huu ikiwa utafanyika kwa muda mrefu zaidi? Hapana, hatutaweza kuhimili. Na ukija kuangalia, tazama baadhi ya nchi za Afrika hapa, bado wanategemea vyakula vingi kutoka nje. Tunategemea mafuta, tunategemea unga wa ngano na kuna vitu vingine kama hivyo tunategemea sana kutoka nje. Sasa kama vita hii ikiendelea, maana yake ni kwamba itakuwa ni ngumu sana kuweza kupata hivyo vitu. Na ukiangalia hata kwa mfano sasa hivi nchi nyingine mbalimbali ambazo zina uwezo mkubwa wa kiuchumi ndizo ambazo zina uwezo wa kuweza kupata mafuta kuliko nchi ambazo hazina uwezo mkubwa wa kiuchumi, na hasa ukiangalia nchi za Asia ambazo zinapambana kuhakikisha kwamba zinapata mafuta. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye huo upande wa chakula, kuna baadhi ya nchi za Afrika zitakuwa katika hali ngumu, na hata baadhi ya nchi nyingine inabidi kuanza kuona kwamba ni nini wafanye, hasa kuzuia mipaka yao chakula kisitoke kwa wingi sana, kwa sababu bei ya chakula inapokwenda juu inawashawishi watu wengi kuuza zaidi, kiasi kwamba wanaweza kuuza mpaka akiba yao ya chakula. Kwa hiyo ni vizuri katika mataifa yetu pia kuweza kuweka umakini mkubwa, ili angalau tatizo la chakula lisije likawa ni kubwa sana katika kila nchi. Kwa hiyo ni vizuri kila nchi kuchukua hatua yake na kuhakikisha kwamba wanaweka akiba ya kutosha na kutengeneza mtandao wa kuweza kupata chakula pale ambapo mambo yatakuwa magumu. Walter Nguma, mchambuzi wa masuala ya kiuchumi uliko Tanzania huko, na Dr. Harrison Mwilima, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na diplomasia. Nasema asante sana kwa kushiriki katika mjadala huu hapa DW Kiswahili. Asante sana.